Mambo. Poa sana. Karibu sana. Thank you so much. Huku ndio Y254. Yeah. Umekuwa na? Yeah, nimekuwa. Yes, karibu sana. Tuambie Kevin B ni nani? Kevin B ni msanii wa nyimbo za injili. Yeah. Na ni mtu tu normal. Like, yeah. Unafanya kitu kingine apart from muziki ama umechagua kumeja na muziki na ulianza lini? Nafanya hair, like nafanya beauty. Mimi ni mse na deal na nywele, ready. Mm-hmm. Yeah, nafanya hiyo kazi. Mm-hmm. Then apart from that nafanya music. Okay. Yeah. So kwa nini ingine ni jo music? I lip you as much, ama pia ni interest uko nayo na beauty, nini nini? No. Like, si ati music ailipi. Ikifika mahali nalipa, italipa tu. Yeah. Like, for now, mi napenda kufanya hivyo. Mm-hmm. Napenda kufanya nywele na kuimba. Yeah. Napenda kufanya beauty, then kuimba. So nikitaka stylist, nini nini? Yeah. Hair tech, niko na mtu? Yeah. Ah, awesome. Okay, maybe tutarudi hapo baadaye, lakini acha tuingie kwanza kwa music. Okay. So music yako ulianza lini na journey yako imekuaje so far? My music nilianza 2018 nikiwa high school. Then form? Ilikuwa ama tutasema form 3. Okay. Yeah. Mm-hmm. Form 3. So nimeanza music nikiwa form 3. Hapo sikuwa nimerecord. Like nile tu uko na interest but ulikuwa unaimbanga shule ama? Yeah, nilikuwa naimba shule and then wakaniambia si unaweza fanya ka kitu. So I was like, hebu nifikirie hiyo story. Then hapo shule kuna ule mwenye alikuwa amejulikana like anaimba nini nini. So nikasema hebu nisikie kutoka kwake vile anasema. Then akaniambia you're good to go. So nikasema chani tie bidii nitoe music yangu. Aha. Yeah. Ukuze talanta sasa. Yeah, sure. Ndio ufike mahali umefika. So nimeona so far you have uko na 3 songs, ndio? Yeah. Hii yenye tumetaka kusikia and 2 more others. Yeah. So ulianza ku release lini sasa after umeamua acha sasa nianze music yangu? Ni lini ndio ulianza ku release? Okay, music ya kwanza nime release nikiwa nimetoka high school. Mm-hmm. Yeah, nikiwa nimetoka high school. No, si immediately. Mm-hmm. Like, nilimaliza kitu 1 year. Aha. Yeah, so ndo nikatoa music yangu ya kwanza yenye wameplay. Mm-hmm. Then, ni vile tu, unajua kwa msanii kuanza, lazima ukuwe na do. Kama una do, okay, kuna talent. Mm-hmm. Lakini kama una do, na uko tu uko chini, so hakuna vile msee anaweza kuget, unaona? Like uko tu hapo chini unaimba church nini. So like hakuna do. So inabidi utafute mahali unatoa do then uinvest kwa music. Aha. Yeah. So ulitoa wapi do? Ndio ulianza sasa story ya beauty ama ndo ulianzaje? Wewe kama mtu mwenye unatoka high school, ukiongelesha watu wengine wanatoka high school, jumla wanatoa do. So ulianzaje? Ama ni ulipata support nini, ilikuwaje? Like kuna producer mwenye tumegrow na yeye. Ni wa village tu moja. So alikuwa anasema anataka kuwa producer. So nikamwambia siuni nitengeneze hiyo song. Kaniambia utanipea tu do kidogo. Sitakuumiza sana juu wewe ni msee yangu, unajua. Sitakuumiza sana, utanipea tu pesa kidogo tu tufanye music. Ndalikuwa ameanza by the way at that time. Yeah. So kajituma like unajua ushago kuna Yeah, I think unaelewa. So like nikaji unaitwa unafanya nini? Maybe kuja ufanye hiki kitu ya upate do. Yeah, nikapata do kidogo nikampea. Kanitolea audio ya kwanza so yeah. So hustle hapa na pale. Kasema hii ngoma yani lazima hii talent music lazima iende bana. Ah yeah. So hivyo ndio ulianza ukatoa kora naye.
Korai. Like kwa kizungu, just do it. Just do it. Yeah. Tell me about your song. You know, song yako ya kwanza, si ndio? Hiyo ndio ulitoa hiyo time. Yeah, hiyo ndio song yako ya kwanza. Tuambie meaning nini inspiration. Okay. Like ni kuna maybe wewe sasa for example ni wewe. Kuna kitu unataka kufanya. Maybe kuna mtu somewhere like you feel unaweza msaidia, unaona? You feel like unaweza saidia ujamaa. Lakini kuna ile kitu inakwambia achana tu, tulia kwanza. So like unaona hapo kuna spirits mbili. Kuna yenye inakwambia saidia ujamaa, like anahitaji help yako, unaona? Na kuna nyingine inakwambia tulia kwanza, si mwenyewe anajiona, si ajisaidia. So like ile moyo ya kusaidia, what you feel is right, just do it. Yeah. Like kama unasikia kusaidia ujamaa ainuke, ndo like ni right kwako, msaidie. Yeah. So your songs when you gospel artist, that's a gospel song, right? Yeah, that's a gospel song. So uliamua kuwa gospel artist juu industry uliank hapo ndo maybe kuna madoni nini ama reason yako kwa gospel artist gani? No, like mimi I personally like najua mahali Mungu amenitoa, unaona? Like I know chenye Mungu amenifanyia all through that, like nikasema siwezi imbia watu wengine. Let me sing for the Lord. Yeah. Like acha niimbie tu Mungu. So ni personal, from a personal story. Mungu amekutoa wapi hapo? Ni faa. Ni nini amefanya kwa manze? Hii siwezi enda kwingine. Hii ni yake bana. Manze. Like live yetu tukiwa watoto wadogo, like tumepitia a lot of things. Vitu ngumu, like mambo ni ngumu ku express maga. Yeah, ni like niliona tu acha tu ni muimbie tu. Cause yenda amefanya everything, nimefika hapa. So like mi kwa nifike leo. But ni kwa sababu ya neema yake, so let me sing for him. Okay. Yeah. Wow. Wonderful. Yako grounded na where God has taken them from. Yeah. As a family. Yeah, them. Sure. Yani kama si God yenye ungekuwa hapo. Wallahi, kama si God. So hakuna time tutakusikia manze acha ni kajari. No. Siwezi. Nini na kukeep grounded as a gospel artist? Just, kuna vitu ni mingi, mambo ni mob. Saizi ukitoa song fulani, hits secular na unakuwa una pop, unatokea watu wanakujua nini. Kuna yo temptation. So nini na kukeep grounded? Like, kitu ni keep grounded ni? Kila mtu wako na siku yake. Okay, wewe unaweza fanya music yako hapo ya secular uhit saa hiyo. Mimi nifanye gospel bado sijatoka. So like kila mtu wako na time yake. Unakumbukanga shule, leave high school. Si mnapanganga line mkienda ku serve food. Kuna mwenye ametangulia, kuna mwenye ako hapa, kuna mwenye kuko nyuma. So like kila mtu lazima atasafi, atapata food. Una get? So huyu mwenye ametangulia hiyo ni yake. Una get? Ametoka. Mwenye anafuata next. So mimi pia yangu itafika, unaona? Niweze jua zile supu itaongezwa ya nyama upate ile yenye kuna mafuta. Labda ni kwa koko nyuma. Labda umetangulia umepata top layer, si ndio? Mimi wa mwisho hapa nimepata hiyo nyama yenye imebaki nini? Una get? Kila mtu na yake. Yeah, kila mtu na yake. Yeah. Okay, so Korai. Yeah. Kisii. Mbona uliamua unataka kuimba Kisii song as your first one? As my first one, like nilikuwa nataka kwanza watu wetu wajue, like kwanza si Kisii peke yake. Kuna the lady singing. Kuna the lady ameimba Kiswahili. Ilikuwa like nikasema ebu nijaribu kwanza kwa Kikisii. Then ni like nikamwambia wewe unaweza imba tu Kiswahili juu hako amezoea Kikisii sana. So nikamwambia wewe unaweza imba tu Kiswahili, mimi wacha nijaribu Kikisii. Yeah, nikasema cha kwanza watu wetu wasikie kwanza. Ianze from home. Yeah. Wakikubali ni hivyo. Blessings ulipata mkupata? Nilibaki.
Nilipata blessings. It's a good start. So for you, family yako imekupatia support ama unajua saizi labda ndio wazazi wanaanza kuona maybe talent pia inaweza lipa, unaona? Lakini wazazi walikusupport ukiwaambia unataka kufanya muziki. Like nikianzia unajua kwa society wanataka maybe ukue daktari, ukue engineer, ukue lawyer. Ukue lawyer, una get. So like ukiwaambia unataka kufanya music, wako like unataka kufanya music. Na sisi tunakupeleka shule. Unataka music, uko serious. Uko serious. Hadi ilifika time wakanikalisha chini, uko serious? Nikamwambia mimi niko serious. So wakasema okay. Ni sawa, at first like support ilikuwa shida kidogo, but for now wameona wako hey. Ukijani kama ako serious na hii muziki pia si mbaya. Yeah. Na wanakuona leo, wanakuona kwa TV leo. I am a costa. Yeah. Ujambio wa tune in to Y254. Wananiona. Oh. Yeah. Hey. Nimekumbuka ni kidogo tu ni sawa kidogo tu. Lakini wananiona. Yeah, kwenye uko sure. Confirm to us. But anyway, from that song, the second song and you remember after hiyo ilikuwa gani? Like moyo wangu. Mhm. Hiyo song like it's a cover song. The jamaa remember anaitwa Komando wa Yesu. Yeah, so it's a cover song. Wakati nilisikiza, mbona hii song inaniongelea? So it was then like, come to me, huh? Mbona hii song inaniongelea? Nikasema, ay, cha nifanye cover. Yeah, nikafanya cover na bado the same producer, huyo mwenye alifanyanga song ya kwanza. Yeah, but kukuja Nairobi, sunaelewa vitu zina change. Nini so, exactly na change? Like, kuja Nairobi nikapata na Misesi, producer wa like mwenye na produce ingi Bahati. Yeah. EMB Records. Mm-hmm. So ni akaniambia, bro, hii song ni kali. Ebu tufanye na version yangu. Ulikuwa umeshafanya na ule producer mwingine? Yeah, kutoka Kisii. Then kuja Nairobi kujaribu nini. Inataka roko fulani, kuna kontuzi fulani bro, na hata. Hii song ni kali. Ebu tufanye na version yangu. Mm. Yeah, but video inakamu. Yeah. So ni ngoja. So yenye iko kwa YouTube, moyo wangu ni the yenye ulifanya kwa Kisii. Yeah. Hiyo ni ya Kisii. Yeah. Oh, so kuna nyingine inakamu yenye tunafaa to chill to escape. Yeah, kuna nyingine inakamu. Ni nini iko different about it? Ni beats mli change? Ooh. Ni videography? Nini exactly iko different? Like kila kitu ni different. But bado ni cover ya Komando wa Yesu. Ni hiyo tu. Lakini kile kitu ni different. Beat, the way I sing, like vile producer amecheza kama yeye. Unajua uki like kuna like tuseme music ni kama stairs. Uki vile umekanyaga hii, una expect ukanyaga hiyo ingine ya hapo juu. So vile nakanyaga hiyo, so vile nimekuja Nairobi, ameniambia bro, wacha tufanye in my way. Vile nafanyanga vitu zangu. So nikamwambia, okay. Tukafanya. Na I'm telling you, the song is lit. Ay, so my church, tupatia ka kitu. Unaweza tupatia ka chorus to escape for those that just when you want to take a nudge kidogo. Okay. Hili yaja ya moyo. Hili yaja ya moyo. Nikuinue, nikuabudu wewe, ini haja ya moyo. Ewe, ini haja ya moyo. Yeah. Meaning, what is the content in that song for those that don't know Komando wa Yesu? Yeah, Wata, yeah. Message yo song ni gani? Like, okay. Umepitia story mingi, umepitia mambo mingi, nini, but stand still in the Lord. Like, simama tu kwa Mungu. We muimbie tu. Like, okay, unapitia kwa ground vitu mingi, but we muimbie tu. Utafurahia. Abaki tu kwa God. Baki tu hapo. Simama tu hapo. Okay, unapitia changamoto nini.
Sijali. Relax. Sijali. Relax. Itakuwa fiti. Simama tu kwa Mungu. Ah. Yeah. No, kuna watu wengi wanapitia changamoto saa hili. Na labda hata waelewe kitu unasema stand still. Mtu anaona hii bana sija kula wiki moja hata leo nashangaa ndafanya nini rent sijalipa. Yuno nafukuzwa. Mimi siko shule wengine wanasoma. Kwani shida ni gani? So mtu mwenye anapitia hiyo stand still kwake it makes sense. Unaweza mwambia nini? I know that. Najua saa hii ukipitia shida unaona ai kila kitu imetan bana si like kitu yenye naweza kuambia mbona sijui mbona napeana my examples but ni mzuri yeah unaona ukiwa kwa tunnel si tunnel kuna giza nini unaweza pita hivi uchukue mguu nini ugongwe lakini uko mbele kuna light. Okay. Sasa hivi unapitia shida. Sijakata. Sasa hivi unapitia shida ujaripa, lent, ujakula nini? Ni sawa. Bora tu uko uhai. Na bora tu naambia Mungu unajua. Mbona napitia? Kwa mbele kuna light. Yeah. So I relax. Yeah. Mbele iko sawa, mambo iko sawa pale mbele. Mbele tuko kwa sawa. Ah, kabla tuende kwa wimbo wako wa kwanza Neema. Tua style. Naona nini kama artist nini na inspire your fashion sense. Jo wasanii kama cap you know my design nini bling nini style yako ni gani as an artist like style yangu Okay. Ama wewe yako ni kung'ara tu bora umepata 1 2 3 uko sawa. Kevin, wewe swali umefikiria sana hivi. Au Jeff kiria story ya style yako? Okay. Like ni kung'ara tu. To bora uko una put in 1 2 3 things together now bas. Yeah. Bora tu niko smart ni watu. Okay. Kavi nashasemana maneno mingi bora ako smart. That's it. Yeah. Sawa sawa. Tuambie about Neema. That is your latest song release lini? Yeah. Na more details. Hiyo song nime like less than a month. Nime release less than a month. Hiyo song tulifanya kitambo sana. Kuna best yangu anaitwa producer Louis. Yeah. Ni huko tu home. Ni producer na deal na videography nini. Ni best yangu so tulifanya naye alinitanga kaniambia so kuje tufanye song. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda tukarecord nini tukaiacha. Sasa tumetulia tu tunafanya mashughuli mingi hapa sasa. Akaniambia bro, si tufanye video hii song. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko Nairobi. Akaniambia si nikuje tufanye song video. Nikamwambia mimi sina shida. Unaona producer wako? Yeah. Nikamwambia mimi sina shida. Wewe kuja. Akakuja Nairobi tulifanya na kuna msichana hapa ameimba. Yeah. Wakakuja naye Nairobi tukafanya video. Akatulia. Ikakuwa sawa. Akamaliza video akaniambia nita edit then nitakwambia wakati iko ready nikupea uweke upload. Tukatulia like ikaenda 3 weeks. Tumetulia tu kila mtu ako shughuli zake. Nikakuja nikaenda home kuwasalimia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Kisii kuja nikamwambia. Tukaenda tukajadiliana mambo mbili tatu. Nikamwambia acha nichukue some clips. Nichukue some clips hapa Kisii then unganishe na hiyo song. Nikachukua and then hiyo usiku tukaedit tukamaliza kila kitu akaniambia sasa ndio hii sasa song imemalizika. Ndio hii sasa mambo yako sawa. Nikaiangalia nikaona song tu iko sawa. So nikai upload. Pono katupatie sasa Neema. Yeah. Na hiyo ndio tutafunga nayo Neema. Yeah. Inspiration yako ukiandika hiyo song ilitoka wapi? Ukiandikanga song
inspiration yako inatoka ngapi apart from sasa kama hiyo ya cover yenye umefanya Commando na Commando Commando ni unapata ngapi inspo no indicates it from the word ama ni wala unaota Mungu anakuongelesha unaandika unapata ma lyrics blah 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 ama from experiences like my inspiration inatoka kwa kwa Bible obvious yeah so natulia tu hivi unasoma tu ka verse then unasikia ume hii verse kuna kitu iko hapa unasema sasa acha nitafakari sasa na unaambia Mungu nisaidie hapa so then unatulia hivi unatafakari then maybe hiyo masaa inaezaisha okay uende ulale kilala then sasa ndo inaanza kujirudia sasa ile nini ile verse inajirudia and then unasikia tu ni kama ka chorus unaona vile kana kudivo then mimi naamka hiyo masaa kani saa 9 ni kama mimi naamka hiyo masaa kama niko na simu karibu nachukua tu simu na record audio na achilia na lala kama sina simu hapo karibu nachukua kalamu naandika narudi na lala nimaliza new story then sasa unajua kikuja tu inaweza potea ile ikusahau tu so asubuhi nikiamka ndo naangalia hebu usiku nilisikia nilifanya kitu hebu then unaisikiza unaisikiza haiko sawa nikiongeza maneno kidogo song iko sawa yeah na nivo ndo song ina come to life pole pole yeah. Alright, it's interesting. Kwa msanii ni interesting. Kuna mwingine aliniambia yake akitembea apate inspiration very fast recording. Isipotee, isipotee. Yeah, so yoni, that's the trick of making sure you don't forget your lyrics. Tambe tukifunga, unataka kuna artist mgani unaweza taka kufanya collab na yeye wa Kenya? Local. Ah, we find kama ulikuwa unangoja tu hiyo swali. Tuambie, artist mgani ungetaka kufanya naye collab? Kuna jamaa anaitwa Guardian Angel. Okay, like unaona all through my music. Jamaa namsikiza guy. Jamaa limba tuseme 7 years ago. Hiyo song nimesikiza saa hii. Nimesikiza hiyo masaa. Tena like naisikiza tu nasema woi ile siku tu Mungu atanisaidia nifanye collab na jamaa. Wonderful. So Guardian Angel akipata tu video ajue it is your desire mfanye collab. It will be great. Kuna nini tungoje zeni unataka kutoa ngoma gani na gani? Kuna watu watege. Kuna hiyo ngoma ya hiyo sasa yenye tulifanya na hiyo moyo. Mm-hmm. Then kuna ingine tumefanya na msanii mkubwa hapa Kenya tu. Mm-hmm. Gani? But sitaki kumsema. Kwa nini? Nani tunataka kujua? Nataka ikuwe kama surprise. Unaona? Niki release. Kevin, ne? Yeah. Surely, ni sawa tu, hatuwezi kuforce. Tutangoja. Nataka tu ikuwe kama surprise. Mm-hmm. Lakini msanii mkubwa hapa Kenya. Mm. Amechukua ma roots. Yeah. Sawa. Ushasema. So tutangoja. Yeah, hiyo song inaitwa Mwanao. Uh-huh. Yeah. Okay. So tutangoja. That's coming up now Moyo. Yeah. Na nini nyingine and other things. So tell us where we can get you on your socials, kamera yako ndio hii. Okay. Na kama unataka kupata na big up nini zote hapa. All social media, Kevin B, YouTube, Instagram, nini, Facebook, Kevin B. Yeah, that's like hapo ndo unaweza nipata. Unaweza nikubali nisalimie watu wawili watatu. Tuma salamu. Okay. Masani sasa, dakika moja. Kuna watu wenye walisema, "Woi, usiponi salimia, usiniongelesha." Kuna jamaa anaitwa Skid Boy, Deka Bahati, kuna Mish, like, ni wengi, gay, hata siwezi maliza, ni wengi. So wengine ni bora, kama umesaulika,
Pole. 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 Amesha apologize in advance. Yeah. Ujawasalimia wazazi wako. Okay. Umewasahau. Why? Hey. Basi ni sawa. Mimi nimetuma salamu kwa wazazi wa Kevin B. Asante sana Kevin B. Kwa thank you so much. Yeah. Yeah. So thank you for staying with us all the way till 10 a.m. We always appreciate your company. My name is Stephanie Ayata. On behalf of Valentine, I wish you a great viewing ahead. Enjoy the rest of your day. And we get to still listen to some songs even as we close. Until then, toodles.